Tumekubaliana ya kwamba mambo ya uchaguzi tumemaliza. Na sote tumechaguliwa tuungane katika kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya wavuvi. Na mimi nashukuru Wapemba kwa sababu ni wavuvi, wavuvi shujaa. Nilikuwa Mombasa mwezi wa pili na tuliwapatia pesa kiasi ya milioni 300. Nimekuja pwani hii wiki hii nikiwa na hundi ya shilingi milioni 552 ya wavuvi wa hapa pwani. Leo asubuhi nimetoa hundi pale ya wavuvi wa hapa Kilifi ya shilingi milioni 190. Mpango yetu ni kwamba tunataka wavuvi wa hapa, ya kwanza tuwafundishe wawe na ujuzi wa uvuvi, ya pili tuwafundishe wale ambao ni coxswain, wale wanaendesha boats zetu. Nimeambia Wizara ya Uchumi Samawati ya kwamba hawa coxswains wote tutawatrain tukilipia gharama ya training kama serikali ya Kenya. Tuko na coxswains 2000 katika ufuo huu wa bahari kutoka Lamu mpaka Vanga, na wote tutawapatia training. Tuko na wavuvi wengi, vile vile tutawapatia training. Pesa zile tumewapatia, mbali na boats ambazo tulileta hapa, nilituma naibu wangu wa rais, tumepia waletea pesa ya kununua fishing gear na livelihood development na mambo yale mengine ambayo yatasaidia wavuvi wengi.